story moja ya watu ambao wamehukumiwa kwenda jela kwa kosa la kuoana ama kukaa kama mke na mume, mtu na dada yake. Chukua hiyo ndugu yangu, utakuja kutueleza hapa hiyo chundani. Maana unaweza kuwa unaifahamu hiyo, umeipitia ama unaweza kuishuhudia, kuiona. Kuna watu wanasema sio dhambi. Yeah, kuna watu wanasema, sio mimi ndo nasema. Nasikia kwamba sio dhambi. Yaani ndugu kuwa na mahusiano. Na inasemekana kuna baadhi ya nini mila kwamba watu wanaoana. Ndio maana nikataa niulize kwamba watu wanaoana. Nikataka niulize mahakama imetumia kifungu kipi kwa hukumu hawa. Na ikasemekana kwamba ni jinai. Yaani kuna mawakili wanasema ni jinai. Yaani hapo unapewa kosa la jinai kuweza kuishi na ndugu yako. Kila kitu ni kosa, lakini sasa linategemeana linategemeana hilo kosa limefanyika kwa kuulizia au kwa wenda hata walikuwa wanakaa pamoja lakini hawafahamiani, wamekuja labda kufahamiana siku za hivi karibuni. Sasa hatujajua zaidi. Hii wiki bwana watu wameenda sana jela. Kuna mwingine pia ameenda jela miaka 6 au leo toka kuambia miaka 20. Kuna hasa ndio unakashangaa yani kakosa iko tu mtu na dada yake miaka 20 jela. Kuna mwingine hapa miaka 6 kwa kosa la kumkata sikio mtoto kisa mayai. Mwezi bado hujaisha, ndo kwanza leo tarehe 8. Lakini kuna nyingine hapa, kuna mmoja anashikiliwa na jeshi la polisi kwa kumuua mama yake kisa mashamba. Mbona huu mwezi wa kifo? Polisi wiki mbili hizi wako busy sana kwa kweli, na watafuta watu. Na ukiachilia hayo huko Kilimanjaro kuna wengine 8 na hisi kifungo tu kinawasubiri. Wanatuhumiwa kwa kuhusika katika kifo cha aliyekuwa anagombea ubunge au ndo Daudi. Kwa mengi ambayo tutakuja kuyaeleza hapa, na tutasikia pia kutoka kwa kuliwaza jeshi la polisi na matukio ambayo yamezidi kuwa mengi zaidi mezani kwao kuyafuatilia, hasa kwa wale wanaopotea. Sasa msema wanapotea, sijui wanatekwa. Kuna mwingine pia usiku wa jana kuamkia leo wameweza kupotea. Na story ni ile ya utekaji. Story ni ya utekaji. Alafu huyu huyu ni mfanyabiashara wa duka. Sijui duka sijui nini, ndio unaweza ukawa unafahamu vizuri mwakala, maana yake ni wakala. Kwa hiyo pia naye ametekwa na watu wasiojulikana. Wakala kutokana kutoa miamala. Wakala wa miamala. Mtumie fulani anakia kocha huko. Ametekwa na watu akapita naye. Hiyo Dumila Kilosa. Mpya kabisa. Kwa hiyo askari polisi pia wapo na hilo msako wa kuona kwamba wanampataje. Wanampataje. Matukio ndani ya mwezi huu kama vile ambavyo mapema hapa ndugu yangu Mheshimiwa Faustini alituambia kwamba ni mwezi ambao una heka nyingi sana. Na actually shida inakuja ni kwamba kwa sababu kuna tukio moja pengine ndo kubwa zaidi kuliko matukio mengine katika taifa letu kwa katika kipindi hiki au mwezi huu. Pengine labda kwa sababu hiyo ndio maana yakitokea pia matukio yote ndani ya mwezi huu yanakuwa yana uzito fulani tofauti na miezi mingine ya kawaida. Yaani hatumaanishi kwamba mtu kutekwa Januari ni kawaida tofauti kutoka kwenye Oktoba au uchaguzi, ila kuna utofauti unakuja kwamba kila kitakachotokea kwa namna moja ama nyingine kitahusishwa na tukio la ambalo linakuja ndani ya mwezi huu. Si ndivyo kwamba ni kwa sababu ya lakini inawezekana kwamba pengine ni tukio ambalo lingetokea hata mwezi wa 11 ni kawaida tu kwamba ni tukio la aina fulani kwa sababu ya kitu fulani. Lakini changamoto kubwa ambayo jeshi la polisi nao sasa hivi ni kutenganisha kwamba matukio haya yanayotokea sasa hivi yana uhusiano moja kwa moja kwa sababu ya kuelekea tarehe ile, ama ni mfululizo wa matukio ya kawaida yanayotokea. Nando hapo ugumu unapokuja. Mfano ila mfanyabiashara wa Kilosa Morogoro
liunganishe labda na inavyosemekana, kwa sababu taarifa kutoka upande mmoja ndo anasubiriwa, na upande mwingine anasema ndo ametekwa, amechukuliwa, ametekwa, utakavyopenda kuiweka, lakini kama ni hayupo, lakini upande mmoja anamsubiri. Kwa tuashumu kwamba pamoja na huyu mfanyabiashara wa wakala lina uhusiano gani na lile la yule ambaye anasubiriwa ndio polisi, bwana Polepole. Sasa ukirudi sasa kwenye kusikiliza stories za matukio yote ambayo ndio hapo sasa unakuja kuona kuna ugumu fulani wa kutenganisha kwamba pengine hili la kawaida, yaani halihusiani na hili la uchaguzi. Limetokea tu ndani ya kipindi hiki kwenye joto hili na vuguvugu hili kuelekea kwenye jambo hilo. Lakini don't necessarily kwamba ni kwa sababu wamesema hivyo au kafanywa hivyo ndio maana mwisho siku ikaendana na nini? Na jambo la 29. Japokuwa ni ngumu kutenganisha. Very ni ngumu. Unaweza kuchukulia moja tukio labda limetokea ukasema labda kawaida tu. Kwa mfano la kaka na dada, unaweza kusema hilo la kawaida. Lakini kumbe labda ni sehemu ya mipango ya 29 kwamba watu vichwa viame. Yaani kuna shida kidogo sehemu kwenye taarifa zinazotoka sasa hivi. Jeshi la polisi kutoka na shughuli kubwa sana kwa sababu mpaka kufika na baada pia ya tarehe yenyewe hiyo, Mungu atusaidie tumalize salama. Stories zitakuwa nyingi sana kwenye vituo vya polisi. Malalamiko yatakuwa mengi sana kwenye madawati ya askari polisi hapo nyumbani Tanzania. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama vile kuna hali fulani vya ya matukio haya kwanza kutokea kwenye kipindi ambacho ni kigumu kidogo. Kwa hiyo inavyozidi kutokea lazima uwe alert, ndio usichukulie pia kawaida, na hekeka zitakuwa nyingi kwa sababu tunaelewa hata uchaguzi ulioisha pia mambo hayakuwa mabaya kiasi hiko, lakini kuna zile heka. Kuna kituo fulani wamegomea siku matokeo, au siku kuna gari siku limechelewa, au kuna kauli ilitolewa kwa wakati wa jambo fulani limeleta vurugu. Moja mkusanyiko wa watu wengi na mambo mengi. Kwa hiyo kuna heka vitatokea vya aina fulani. Huwezi kuzuia hiyo migongano. Kama vile kwenye daladala saa 3 usiku, alafu ndani ya daladala wakati mnarudi nyumbani na kwenye kafoleni, apande mtu ambaye kalewa ndani ya daladala, awepo mtu ambaye kalewa. Alafu awe na mtu ambaye ana msimamo kuhusu watu ambao wanalewa, yani kwamba naye ana msimamo wake tofauti na watu wanaolewa. Alafu kwa na bahati mbaya hao watu wakusanishe mabega. Unategemea safari itaisha salama bila kelele za aina yoyote, amenikajaga dawa ya pombe zako. Yaani kuna kaji kitu katatokea mkusanyiko watu unapokuepo. Sasa vuta picha mkusanyiko kipindi cha uchaguzi ambapo kila mmoja na akili zake. Ndio shida inapokuja. Kila mmoja na akili zake anajua ameenda kufanya nini pale. Alafu paishe salama, jambo la kushukuru. Kwa hiyo obviously kuna namna fulani, kuna kukwazana kutatokea. Hatusemi kupigana, kuumizana, sio kugoma, sio kutibua. Kuna makwazo kibinadamu yanaweza katokea kwenye mkusanyiko wa watu wengi, zikatokea pilika ambazo naamini hata chaguzi zilizopita zinatokea baadhi ya kero kama hizo, na polisi waliweza kusuluhisha kwa sababu walikuwa na tukio, na masuluhisho yanategemea aidha kuondoka wote na kwenda kituoni pale jambo likaisha. Kwa hiyo vitu vipo, ila issue kubwa ni kwamba haya matukio sasa hivi yanayosemwa ya utekaji, mtu anaweza kapotea tu hata kwa mazingira ya kawaida pia kabla kwenye utekaji. Mtu anaweza kapotea kwa sababu ilipaswa apotee kwa mazingira aliyokuepo. Sio, unanielewa? Kwa mfano ni swala la biashara. Ushanielewa? Labda ni biashara ama ni